This is WSR News. Sisi kama Wakristo, vile tumeona hapa, tuko na bishops wa dhehebu mbalimbali, lakini kwa sababu kanisa la Mungu ni moja, sisi wote tumekuja kusherehekea huyu askofu ambayo sisi kama serikali tunafurahi, kwa sababu tuko na kiongozi mmoja ameongezeka ambaye atatusaidia katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Na tuendelee kama wananchi wa hapa, tutazidi kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Naomba maaskofu wetu na viongozi wa dini wazidi na kutuombea na kuombea taifa letu la Kenya, na yale mipango yote tumesema hayawezi kutimia kama hatutakuwa na baraka zenu na maombi yenu, na kama hatutakuwa na neema ya Mungu.